atuwezi fanyia hii mkutano kila siku. Hii adui. Shida ni moja tu. Ile kitu inasukuma sisi hapa ni bunduki. Nimeenda kusema saa hii hapa. Kabla tuondoke hapa na hii magari yote, tunataka kuweka pay bill number ya kununua bunduki na risasi. Tunataka pay bill number saa hii. Ukiongoza mbele ya CS hapa. Tunataka pay bill number leo. Tunataka kucontribute, tuchunge watu yetu. Hakuna serikali, serikali huyo amesimama huko ila amevaa vest ya bullet. Mwananchi amevaa nini? Mwananchi amesimama hapa amevaa nini? Hawezi kuleje saa hii atakuwa tuleta mtu ya bangai au mimi ulivendi. Wanavaa nini? Yeye amevaa mpaka helmet ya kubunduki. Leo tunataka pay bill number. Na mimi najitolea leo. Nataka pay bill number. Tunataka kununua bunduki au sol ile iko Mchongoi mpaka Baringo North. Katikati ya kitu inaitwa boda. Tupewe kitu inaitwa bunduki. Tumeomba bunduki ya kutosha na haitoshi. Kama uko na pikipiki. Kama uko na pikipiki inamaanisha unaweza nunua. Pikipiki? Kuzile gani kwa bwana? Hiyo kitu tuna negotiate na itashuka. Kwa sababu hakuna haja ya kujenga barabara. Hakuna haja ya kujenga mashule. Sasa hivi tuko kwa hospitali. Yaani kibano bure ngoro. Kibano bitch. Kumu kwa ndile ni automatic draw just hivi. Na wewe unavaa koti kufanya nini na unatembea hapa? Hebu tuamue sasa hivi bwana. Bibi ulishuke tuweke risasi pamoja na bunduki. Tuanze kazi. Kila mtu akae kijiji yake. Tafadhali. Hapana kila mtu akae kijiji yake. Mimi nimechoka. Kila siku kilichom kila siku. Ni fizi. Chakula. Harai kore na nini? Hajiji kwenye kubaruki. Na mimi nauliza. Hata ule mwenye unasimama na yeye kwa bunge. Hao wako na kitu inaitwa CDF kama sisi wengine. Wako na ngafu ya mheshimiwa hapa. Women rep. Hiyo pesa inasaidia nini kama watu wanalala nje? Kwa tena. Kaburini pamoja na women rep tafadhali hiyo pesa hii quota ya first quota tununue bunduki, ile chakula kingine, watu waende. Mimi nasimama hapa nikisema wenye wanaua watu ni pokoti. All pokoti.